Wakazi wa Malindi katika kaunti ya Kilifi pamoja na mashirika ya kijamii wanaitaka serikali kupitia kwa idara za uchunguzi kuchunguza jinsi hela zilizotengewa mradi wa barabara ya KANU barani mjini Malindi. Wakiongozwa na mshirikishi mkuu wa haki yetu ukanda wa Pwani John Paul Obonyo, wakazi hao wanadai kuwa licha ya barabara hiyo kutengewa hela na hata kuripotiwa kutamatika, hakuna kitu kilichotendeka hadi sasa na hali ya barabara hiyo ni mbaya mno. Mzomolo Wanji anatueleza zaidi. Katika kaunti ya Kilifi hapa eneo bunge la Malindi, ambapo baadhi ya wakazi wa eneo hili sambamba na wanaharakati wa kutetea haki katika eneo hili wanaitaka serikali ya kitaifa kuchunguza jinsi pesa zilivyotengwa za kutengeneza barabara ya KANU barani katika eneo hili zilivyotumika. Katika mwaka wa fedha 2013-2014 walitenga fedha shilingi 600,000 kuweka barabara ya KANU barani road. Na leo tumekuja kukagua kweli kama barabara hilo lipo, kwa sababu kwa report imeandikwa 100% complete. Kitu kiangalia barabara hii ambayo tunaona siku leo, tunaona kweli sivyo. Kulingana na wakazi katika eneo hili, hela hizi zilitengwa lakini hadi wa sasa barabara hii inaonekana kuwa duni hadi hivi sasa. Maji imeleta shida kwa sababu mtu mpaka gari yake customer kufikishia gari hapa inakuwa ni shida. So inabidi saa zingine hata tufate gari tuundie kwenye barabara kwenye lami, na kule tukifika kule tunasumbuana na kanjo wanatuletea shida. Kwa sasa tuna gereji lakini sasa gari haiwezi kufika katika gereji. Mimi niko na hii garage hapa tangu 2012 up to now, huwa tunalipa county government license, lakini hata tulienda kulalamikia hakuna msaada wote tunapata. Wanaitaka serikali kupitia tume za kupambana na ufisadi na vitengo vingine katika nchi hii kuhakikisha kwamba wanachunguza swala hili na kuhakikisha kwamba ukweli unabainika. Wasipochukua hatua tutajua jambo la kufanya, kwa sababu tunajua tuko na mahakama zetu, si ndio? Kwa hivyo tuko na mbinu mingi ambazo tunaweza tumia kwa njia ya amani kuhakikisha kuwa pesa ya umma kweli inaonekana kwa imetumika kwa njia inayostahili. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na tuendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii. Kwako studio.